kumbukumbu yangu kichwani, serikali imewekeza pesa nyingi sana kwenye michezo, hasa mchezo wa mpira. Lakini nikirudisha memori zangu, ninaona kama mpira wa miguu na michezo hiyo mingine haitusaidii sisi kama serikali kutangazwa kwenye nchi zingine. Nikijaribu kuangalia, sisi inawezekana tuna bahati sana ya kutangazwa na wasanii hasa wa muziki na filamu. Wamefanya vizuri, tumeona leo ukienda hata huko nje kwenye klabu za wazungu inapigwa muziki ya Kiswahili, unapata morale hata wewe wa kuingia klabu na kucheza. Lakini kwa staili zinazoendelea kwa waziri, na yenyewe hii tasnia tunaenda kuipoteza. Tumeshuhudia sana hapa kipindi cha katikati, fungia fungia. Msanii anafanya kazi yake nzuri, na mheshimiwa mwenyekiti, wewe ni mpenzi wa muziki na kufahamu kinachomfanya mtu ahamasike kulipa kiingilio kwenda kwenye muziki ni pamoja na matangazo mazuri atakayokuwa ametangaza msanii. Lakini kwa sasa kinachoendelea, msanii anafanya kazi nzuri kwenye kushuti, akikosea tu kidogo mpasuo, waziri huyo amefunga. Sasa mimi nataka kumuuliza, unafungia miziki ya Tanzania, unawafungia wasanii wa Tanzania kupasua sketi, kuonyesha mpasuo? Hebu uangalie miziki ya Kinaliana, na ndo mnakaa mnaangalia huko kwenye YouTube kila saa. Hii ya Tanzania ambayo mnataka wasanii wetu wavae sijui dela, sijui wavae pekozi, hakuna mtu aliye na hobi na miziki ya pekozi kwa sasa. Lakini mheshimiwa waziri, ukiangalia msanii anafanya kazi nzuri, ana invest hela kwa mkopo na nini, akikosea tu mpasuo unafunga. Lakini tukienda Samora, mbona kina mama tunaona kama zile nguo wanazovaa kule Samora kule zinafanana tu na muziki? Kwa nini kule ampeleki kifungo? Kwa mimi nilikuwa nashauri mheshimiwa waziri Mwakembe, hebu tujifunze, wasanii wetu wanaiga miziki ya Ulaya, halafu wanaiga na staili za Ulaya, na miziki Ulaya huwezi ukapeleka muziki mtu amevaa kanzu au dera, haiwezekani. Tuangalie faida tunazozipata kwa hawa wasanii wetu, ndio bora mkatafuta muda mkawapa semina kuliko kuwaacha mtu anafanya kazi nzuri anagaramika, halafu nakuja anakosea kosa moja tu unamfungia miezi sita. Lakini nataka niulize swali lingine. Mwanamuziki ameimba muziki mwaka mzima na nusu, halafu waziri unaibuka unasema huu muziki umekiuka maadili, unafungia. Sasa huko vijijini watu wameshaweka kwenye simu, kwenye kompyuta, unapambana nao vipi? Unatupa shida sana sisi wenzenu wa vijijini, kwa sababu mna create ujinga wa watu walioko vijijini huko, watendaji kina nani akikosa kazi tu anaanza kukamata kompyuta zina miziki imefungiwa na waziri. Lakini mheshimiwa waziri, pia wewe ni mtu wa zamani kidogo, umri wako ninavyokuona, hebu nataka unisaidie, vazi halisi la utamaduni wetu sisi la Kitanzania ni lipi? Kwa sababu mimi nakumbuka wale wenye umri kama wangu mnafahamu, hata ngoma za utamaduni za Kitanzania kina mama hasa Wasukuma na Wagogo wanafunga tu kwenye maziwa hapa, wanafunga na hapa chini, huku chini inakuwa kivutio. Sasa mbona hii miziki ya sasa hivi mnaleta frigiso ambayo hatuwaelewi? Kwa kweli mheshimiwa waziri, nilikuwa nakuomba sana, jitahidi kukaa na wasanii, usitumie muda mwingi sana kufunga, ni bora ukatumia muda mwingi kuwafundisha na kukemea yale mambo madogo madogo, ili hii tasnia iendelee. Mnaona mnamsumbua Diamond hapa, maskini wa Mungu. Mnaona yaliyofanyika Kenya, wenzenu wamempokea, wanamwambia imba, kila kitu kilichozuiliwa wamempa kiwanja, wamempangia nyumba. Tutapoteza hizi bahati tubaki kuangangana na mipira ambayo imeshakuwa kichwa cha mwenda wazimu. Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nimuulize waziri kidogo, atakapokuja kuhitimisha anisaidie. Waganga wa kienyeji kule vijijini, ukiwa wilayani halmashauri, wako chini ya afisa utamaduni. Lakini mimi naamini waganga wa kienyeji ni watu wazuri sana, tumeshindwa tu jinsi gani ya kuwatumia. Na kwa kuwa mheshimiwa rais ameanza utaratibu wa kuwa anatoa tuzo kwa wale waliovumbua vitu, mimi nadhani hata huko kwa waganga wa kienyeji aingie kidogo, ili aone mambo yalivyo. Shida iliyoko, kwa nini mnawazuia kufanya matangazo? Wakati wazungu wakileta chanjo za polio, mnawaruhusu watangaze kwa... Asante.